tofauti ya maripota wa hapa Kenya na wa nchi zingine kama vile CNN, BBC. Kwa mfano tu tuseme ni mtu kama Larry Mado, utasikia akisema my name is Larry Mado reporting for CNN New York City. Mwingine sema wa CNN utasikia sema my name is Peterson reporting for Al Jazeera in Afghanistan. Kwa kuja hapa Kenya tu utapata mtu kama Stephen Leto. Jina langu ni Stephen Leto. Nikiripotia Citizen maeneo ya Mombasa. Ama mwingine naitwa Mkangai. Jina langu ni Stephen Mkangai. Radio Maisha. Tuko mbele pamoja. Ukisema jina langu Stephen Mkangai, Radio Maisha tuko mbele pamoja, shida iko wapi? Ami nasema jina langu ni Dennis Monene, Kak TV Mombasa. Go straight to the point.